cheza loto moto. Kwa majina naitwa Ibrahim Kanchora kutoka Isiolo, nimealikwa na loto moto. Nikatoka Isiolo jana, nikafika hapa Nairobi na nikakaribishwa vizuri. Mahali nimelala vizuri, na loto moto niliona ni haki ndio wanatumia. Loto moto hakuna udanganyifu ndani. Loto moto ni watu ambao wanakuwa na utu ya binadamu. Mimi nikiwa nimecheza bahati yangu nikapata kisu. Lakini inshallah Mungu akikubali, next time nafikiria nitashinda hii gari au shamba. Niko na hiyo moyo na ninakuwa na furaha na loto moto. Ni watu ambao wanashirikiana kila jamii na wanafanya usaidizi, na ninahimiza watu wa Isiolo sana sana, ni mahali nimetoka, wajitayarishe kwa kucheza loto moto. Na kwanza ni step ya kwanza, nimealikwa, hiyo ni furaha. Next time nafikiria wengine watakuja na tucheze tukiwa unaona kwa macho, si kitu ambayo udanganyifu iko ndani. Nimecheza mara kwa muda kidogo, lakini nimeona ni wanakuanga na haki, hakuna udanganyifu hata kidogo. Watu wa Isiolo, karibuni kwa loto moto, mtafurahia. Kupitia kwa *570#, tunakupa nafasi ya kuchomoka na this brand new Mazda Demio. Hii Julai, jishindie Demio na loto moto. Tucheze, tusaidie na tushinde.